Ladies and gentlemen, mambo vipi? Hii hapa ni night ya kitofauti, night ambayo tunaenda kufanya historia sote kwa pamoja, lakini pia tupo na mzee mzima, tunaweza tukamuita ni legend kwenye industry ya muziki hapa nyumbani kwetu. Ni P, inakuaje ba? Mzuka. Sio. Shwari. Ai, mambo yanaenda kama kawaida lakini. Namshukuru Mungu mzima. Tiba zile zile. Zile zile. Baada ya kwanza kuna jambo nalisikia unaliandaa saba saba. Hiyo ni kweli. Okay. Kwa hiyo mimi nahitaji watu wajumuike tu. Waone moto ni upi. Okay. P, baada ya kufika hapa, wewe ni mtu ambaye unahudhuria matamasha tofauti tofauti, sawa? Kipi cha kitofauti ambacho umekiona hapa siku ya leo na umekipenda? Nilichokipenda kwa siku ya leo. Right. Mimi walivyojazana umati hapa nimefurahi sana. Right. Kwa maana shughuli ya leo ni moto, tunaenda mbele. Yeah. Na kwa mtazamo wako wewe unatamani mshikaji alete tofauti gani kwenye stage? Naamini kuwa jana ndo aliachia track list yake ya magoma 8, lakini pia kukiwa na ngoma 2 kama bonus, au sio? Yeah. Wewe ungetamani kumuona mshikaji analeta tofauti gani kwenye stage, na maanisha kuwa style ya kuperform nini? Mimi nilichokifanya sisikiliza EP ya mdogo wangu. Right. Mimi nataka nipe laza stejini. Kwa sijasikiliza ngoma kwenye EP, lakini okay, nataka niangalie show iko vipi kwenye ndani. Okay. Nataka nimsikilize nyago ndani kabisa. Right. Lakini sijafungua ngoma kwenye YouTube. Okay. Mimi nataka nipate laza hapa hapa stejini. Right. Yeah. Lakini basi kama ni hivyo itakuwa sina mengi. Nitakuachia time ukasikilize. Yeah. Lakini pia mshikaji akimaliza kuperform magoma yake, yeah, itabidi nije nikuchukue ili utupe maoni yako kuhusiana na EP ya mshikaji. Baridi mimi nipo mzoga. Bas poa, ngoja nikuachie time ukaenjoy good music hapo ndani. Shwari sio mbaya. Au sio? Poa. Bwana manager, karibu hapa tuishi kwa dakika chache. Inakuaje manager? Poa. Show. Show. Harakati zile zile. Zile zile. Misha ile ile. Ile ile. Au sio? Yeah. Mimi nashangaa mzee wangu, manager mdogo kama wewe una manage nyago kivipi? Inatokeana na maisha. Okay, inatokea na maisha really. Yeah. Labda kutokana na ile manager na pesa zaidi ya msanii, kuna dharau zozote ambazo zinapenya hapo kati? Hapana. Hazipenyi. Yeah, tunaelewana. Okay. Yeah. Wewe umekuwa ni mshirika mzuri sana wa tamasha tofauti tofauti, sawa? Ulitarajia kuwa hili tamasha lingekuwa na ukubwa kama lilivyo mdau? Sikutegemea. Ila kwa sababu ni nyago mengi. Okay. Ni kawaida. Ni kawaida. Yeah. Ni kawaida ya nyago kujaza. Kawaida. Azio. Yeah. Poa. Lakini pia tofauti na wasanii wa Kirubi Social ambao ni lebo yako, sawa? Ungetamani kuona msanii yupi akipanda stejini na kufanya goma zuri kwa ajili ya mwana wa Fizi au kwa ajili ya siku yetu hii tarehe 30? Mimi ni Janja Nesto. Okay. Yeah. Janja Nesto. Yeah. Ungetamani afanye makubwa siku ya leo? Ndio. Au sio? Yeah. Asante sana manager, mimi ni kuachie time ukaenjoy. Watu wenye pesa yenu nyie hamtakii kukaa wima muda mrefu. Yeah, asante sana. Asante sana manager. Yeah. Poa poa. Bwana, hii hapa Dialogue Vibe TV, nipo na Queen Lee, au sio? Ni rafiki yangu. Sio bebe bwana. Behind the camera ni mshikaji wangu wa kazi. Huyo hapo ni Kasi Mabrand, lakini pia mkono wake wa kulia amesimama mshikaji wangu mwingine pia ambaye ni Alien. Napenda sana kukuita cha upole. Lakini pia kuna mshikaji naona ametokea, huyo ni msanuaji, anashinda kuelewa kuwa ametuletea bebe ama vipi. Na time hii hapa ndo ile time ambayo mshikaji ambaye ni nyago anaenda kujiandaa kuingia hapa cut kupitia Lobo Vibe TV. Basi matukio yote utajipatia, au unasemaje bebe, nikuoje? Sitaki vya kuhojiana mida hii, tuachane nayo. Huyo hapa ashachoka, elewi maisha yakoje. Lakini pia mabosi ambao wanatuwatch kupitia Lobo Vibe TV, unaweza kutoa mchango wako wote ule nini kama ki energy flare, au unasemaje? Bale, time ni show show, tunaishi zetu.